A mum and a dental expert, I've always protected my family against cavities. Now I also worry about stains. Oh, and bad breath too. That's why I have helped develop new Pepsodent Triple Protection. 3 benefits in one brush. Protect against cavities, stains, and bad breath. That's why my family is triple protected. With new Pepsodent Triple Protection, 3 benefits in one brush. Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Dira ya Wiki ikiwa ni sehemu ya darubini ya siasa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Tulikuwa tumekuuliza nani anastahili kuwajibika wakati kuna vurugu na uharibifu wa mali kwenye shughuli ya mchujo. Tunajua baadhi ya maeneo shughuli hii inafanyika katika shule. Je, uharibifu unapofanyika katika maeneo kama hayo, nani anastahili kuwajibika? Kufikia sasa, 24% mnasema ni viongozi wa vyama, 28% mnasema ni vyama husika, 36% mnasema ni wagombea viti, na 12% mnasema ni serikali. Christopher Cheluko anasema wagombea husika kwa sababu wao ndio wanaochochea wanapohisi kuanguka mchujo. Kevin Omondi anasema ni chama. Julio Sewe anasema sisi wenyewe wananchi tunapenda njia za mkato na uchochezi tunaopewa na viongozi. Kipleting Manuela anasema chama husika yafaa kulaumiwa. Inakuwaje karatasi chache kuletwa? Sisi tukaletewa karatasi 150, wapiga kura ni 1500. Shiko Mwangi anasema hakuna. Jafeth Mumbere anasema wagombeaji wenyewe wanawalipa wahuni. Viongozi pia wamefeli pakubwa na pia kumeshuhudiwa matayarisho duni. Bado tunaendelea na mahojiano yetu tukiwa na wale wageni wetu hapa studioni, na kidogo nitakurejesha nyuma kuambatana na hili ile taharuki ambayo imetokea kuhusiana na ni sajili gani inastahili kutumiwa, vijikaratasi vinavyostahili kutumiwa viwe vipi, kama havitoshi tutumie mbinu tofauti. Tunajua kuna mahali ambapo walisema watumie pia daftari. Je, wakati wa shughuli ya mchujo, sajili inayostahili kutumiwa ni gani na mbinu ya kupiga kura inayostahili kutumiwa ni gani? Kwa sababu tunaona hapo ndio kuna tatizo pia. Zubeida, wacha kwanza niseme ya kwamba uchaguzi katika nchi ambazo zimeendelea kuna body ambayo huwa inapewa hiyo mamlaka ya kuweza kueneza ama conduct election ama nomination. Na ni aibu pia kuona ya kwamba kama Kenya tumeachia crooks na wanasiasa waweze kuongoza, and there is no single day politicians will deliver administration purposes. Na kwa sababu nasema hivyo ni hii. Tumeona ya kwamba IBC, kuna mjadala ambao ulikuwa umepita hapo mbeleni ya kwamba IBC ndio inastahili kuongoza na uliweza kuangushwa. Na ukiangalia zile pesa, kama vile uliweza kusema ya kwamba pesa zimetolewa, watu wametoa, wamejisajili na hawapati haki yao ya kazi ambayo pesa ambazo wamelipa. Mimi ninaona ya kwamba it's unfair, ni vibaya kwa uongozi wa chama hicho, na kwa kusema ya kwamba ni karatasi gani ambazo zinazohitajika. Hayo ni mambo ambayo inastahili kuwa yamejadiliwa kabla ya you don't change the game wakati ambapo mpira umeanza. Lakini bado wako na nafasi ya kujinusuru kwa sababu tunaona sasa mambo yameharibika. Tunatarajia kwamba mchujo dakika ya mwisho ni tarehe 26. Zubeida, hakuna nafasi. Kuna nafasi. Nafasi iliyopo ni kwa wagombeaji mbalimbali ambao wanataka kuwania viti mbalimbali waweze kusimama kama wagombeaji huria. Na katika bunge la 12 Zubeida, na kuhakikishia kwamba kutakuwa na watu wengi ambao wataingia katika mabunge haya kama wagombeaji wa kujitegemea, kwa kimombo tunasema independent candidate. Kwa sasa tunavyozungumza, hawa wagombeaji ambao unaona baadhi yao wakilumbana kule mashinani, wengi wao wamekwenda katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, wana ile plan B. Manake plan B ni kusimama kama mgombeaji huria. Jambo la pili, wengi watakuwa hivyo. Jambo la pili kidogo tu nimalize. Kwa sababu nataka achangie kabla tufunge. Ndio, alizungumzia swala la IBC, lakini nitakwambia hivi, kipengee cha 88 kinasema kwamba IBC inafaa kusimamia shughuli ya mchujo wa vyama.
Ikiwa jambo hilo linaweza kufanyika, pia ni swala lingine. Naam, tukija kwako daktari, ukiwa unatoa kauli za mwisho, hamaki ambayo tunaiona sasa ni shughuli tu ya mchujo. Bado uchaguzi umesalia na takriban siku 100 hivi kabla ya kufanyika. Hamaki ambayo tunashuhudia, tofauti ambazo sasa tumeziona bonde la Ufa, maeneo ya kati. Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wana nafasi ya kukomboa maeneo haya kabla ya uchaguzi. Kwa sekunde chache tukifunga kipindi. Nafasi iko, lakini kazi yao ya ziada lazima waifanye, kwa sababu hawakufundisha wapiga kura mapema ni sajili gani itatumika. Kwa mfano, watu wengi wameenda kwa kituo kupiga kura wakitarajia, wale wamejiandikisha hivi majuzi, tuanze endo last year na mapema mwaka huu, ati kwamba watapiga kura, na hawawezi kwa sababu sajili ya IEBC hii tumepiga juzi haiko tayari kwa sasa, inapiga ukarabati. Na ile sajili ya chama nayo, kandi zao zile walipeana, zile smart cards ndio hizo hazikufanya kazi. Kwa hivyo mwananchi yeye mwenyewe hajakosea kwa kikubwa, hata ingawa nao wenye walirauka kuenda kwa vituo asubuhi. Kama wangepata tuseme karatasi 300, si sababu tosha ya kukosa kupiga kura. Tungekuwa tetezi namna hii. Sisi watu 10,000 tuko kwa mlolongo, karatasi zimekwisha,